Unawezaje mdescribe Mwanzele ambaye aliplay kama bwanako kwenye Sultana? Oh my baby boo, my handsome, abujubujubujubu, msaliti. Maybe in your real life, watu wangependa kujua zuu ako na mtu ama ni Mwanzele ndiye mtu? Yategemea na huyo mtu yaniuliza hilo swali kwa nini. Mafans tunataka kujua. Sasa wewe kama fan wanuuliza nina mtu. Nikikuambia yes. Alafu kumbe ulikuwa unataka kunipatia mtu mwingine wa maana. So uone nitakuwa nimepoteza bahati. Unajaribu. Alafu nikisema no pia. Na kumbe ulikuwa unataka kunipa mtu, ulikuwa unataka tu kujua. Huko nyuma kama ninaye si nitakuwa nimeharibu unga. Thank you. Kwa hivyo tuseme komsi komsa. Ukitaka jaribu. Usipotaka niko poa. Sasa na nini watu wengi wamekuwa wakisema like Zuu role yake kwenye Sultana imekwisha sababu pengine ana mimba ama ni nini? Nimeona kwenye mtandao watu wanasema mimba, wamekapicha zako. Ungependa kutombea nini? Mimi sina mimba. Mhm. Wewe umeona nina mimba Kate? Mimi sina mimba. Hey. Mtoto wangu bado mdogo ana miaka 3. Wenye wanasema nina mimba, I'm so sorry, I'm not pregnant to I'm not. Ongoje sana. Yes. Sasa mbona role yako ika? Hii ni kipindi bado yaendelea. Siwezi kusema kitu chochote kuhusu kipindi ambayo yaendelea kwa sababu anything can happen. Kesho yake tunaweza kuwa na pia. Thank you.